بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ndugu zangu waislam wa afrika mashariki na kati, hotuba yetu ya leo ni kutoka wizara ya wakfu ya Misri, na mimi ni Aimal Asar, chuo kikuu cha Al Azhar, kitivu cha lugha na ufasiri sehemu ya lugha za Kiafrika. Na hotuba hii ni kwa anwani ya al adabu al amma wa atharuha fi ruqi al umam, maadili makuu na athari kubwa katika kuyainua mataifa. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, mola wa viumbe vyote, anayesema katika kitabu chake kitukufu: qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qayyiman millata ibrahima hanifan wama kana min almushrikin, sema kwa hakika mimi mola wangu mlezi ameniongoa kwenye njia iliyonyooka, dini iliyo sawa kabisa, ambayo ndiyo mila ya Ibrahim aliyekuwa mungofu wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Na ninashuhudia kwamba kuna Mungu mwingine yeyote anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu alipekee, na hana mshirika katika ufalme wake. Ninashuhudia kwamba bwana wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, hakika mataifa yaliyostaarabika na kuendelea ndiyo yanayochunga maadili makuu na kuyafanya kama mfumo wa maisha. Na maadili haya sio maneno tu yasimwayo au kitu kinachotengwa maishani, bali maadili hayatengani na mfumo mkuu wa tabia nzuri na binadamu, na jambo hili linaambatana na mafunzo ya dini yetu tukufu, ambayo imewekwa mkusanyiko wa maadili makuu ambayo yanapangilia uhusiano wa binadamu na mola wake mlezi na uhusiano wake na ulimwengu. Na katika maadili haya makuu ni usafi. Uislamu unasisitiza sana usafi wa mwili, nguo na eneo, ambao anasema Mwenyezi Mungu tukufu: يا ايها الذين امنوا اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم وايديكم الى المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين وان كنتم جنبا فطهروا وان كنتم مرضى او على سفر او جاء احد منكم من الغائط او لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وايديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. اني مليواميني منابو سماما كواجيلي الصالة باسي وشيني نوسوزينو نامي كونيينو مباكا في فنقدوني نمباكا في تشوافينو نوشيني ميقوينو مباكا في فندوني نمكيوا نجنابا باسي اوغيني نمكيوا وغونجوا او موسفريني au mmoja wenu ametoka chooni au amewagusa wanawake na hamkupata maji, basi tayammamuni vumbi lililo safi na nyuso na mpaka nyuso zenu na mikono yenu. Hapendi Mwenyezi Mungu kukutieni katika taabu, bali anataka kukuta sakani na kutimiza neema yake juu yenu ili mpate kushukuru. Na anasema pia Mwenyezi Mungu mtukufu: wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zisafishe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mmoja wenu anapoamka kutoka usingizini, usiuingize mkono wake kwenye chombo mpaka aoshe mara tatu. Na Uislamu umefungamanisha baina ya usafi wa mwili na usafi wa roho, na ukaufanya usafi wa mwili ukawa ni katika sababu za usafi wa roho. Kwani mwanadamu anapolinda usafi wa mwili wake, basi huwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yake, ambapo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema: mja muislamu au muumini anapotawaza kisha akaosha uso wake, yataondoka na maji katika uso wake makosa yote aliyoyaangalia kwa macho yake au tone la mwisho la maji. Na ikiwa ataiosha mikono yake miwili, basi yataondoka na maji makosa yote
yaliyofanywa na mikono yako, au na tone la mwisho la maji. Na akaosha miguu yake miwili, makosa yote yaliyopitwa na miguu yake yatatoka na maji au na tone la mwisho la maji, mpaka atoke akiwa msafi, hana zambi hata moja. Na katika maadili hayo ni kuheshimu nizamu, kwani hapana budi kwa kila jamii kuwa na baadhi ya nizamu na misingi ya kiadilifu ambayo inadhibiti maneno ya kila mmoja na inamlinda kila mtu haki zake na kumwajibisha katika kuyatekeleza majukumu yake ipasavyo, na hivyo kuleta maslahi ya taifa ambayo humgusa kila mwananchi na yote anayezingatia mazingira ya nchi zilizoendelea na jamii zilizokwea juu kihazi, ataona kwamba hazikufikia hivyo isipokuwa kwa kuheshimu misingi yake na kujiwajibisha katika kuitekeleza. Na jambo hilo hujenga mazingira ya kuheshimu haki za wengine na ni msingi wa haki kwa kutekeleza wajibu. Na mtu akawatendea watu vile anavyotaka atendewa yeye, na huu ni ukamilifu wa imani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haamini mmoja wenu mpaka ampendelee nduguye kila anachokipendelea kwa nafsi yake. Kwa hivyo kuheshimu nizamu na kuwajibika na masharti yake huenezwa uadilifu na kusambaza moyo wa upendo na undugu, na jamii huenemeka kwa usalama, amani na utulivu. Na katika maadili ni kuchunga hisia za watu wote, ambapo Uislamu umekuja kwa kila kinachoonyesha mwenendo na kunyanyua juu hadhi ya hisia na kuzisogeza nyoyo zikawa pamoja kwa mujibu wa misingi mikuu, wasioitalifiana watu pamoja na kuheshimu mila na desturi za watu na mambo walioyazoea. Hakika sheria ya Uislamu imepitisha kila kizuri kisichokiwa na watu na ikakiharamisha kila kipaya kinachowazuru watu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyi al-ummi الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. أمباو كومبا ونمفواتا هو يمتوما نبي أسي صوما ولا كوانديكا وننمكوا كوانديكا كواو كتيكا توراتنا إنجيلي أنا يو أمريشا ميما نانا وكانيا معوفو na anawahalalisha vizuri na anawaharamisha uovu. Na anasema pia, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin, enyi wanadamu chukueni pambo lenye kwenye kila pahala wakati wa ibada, na kuleni na kunewani, na wala msifanye ubazirifu, kwa hakika yeye hapendi wanaofanya israfu. Vilevile ni lazima kuheshimu na kutekeleza ahadi. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuha alladhina amanu awfu bil uqud, enyi mlioamini timizini ahadi. Vilevile ni lazima kuheshimu hisia za watu wote katika kutembea, mavazi na ujumla wa mazingira. Kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekatazwa mtu kuunyanyua mguu wake juu ya mguu mwingine mbele ya watu wengine huko akiwa ameulalia mgongo wake. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamba ya kanda mbili ya mmoja wenu inapomkatikia, basi
ese tembelee ningine mpaka atakabu i tengenezea. Na mtume na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu masula, hakika masikio na macho na moyo hivi vyote vitasaliwa. Na katika maadili hayo ni kusema na watu kwa kauli nzuri na kuchagua maneno ya kuyatamka. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa qul ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwwan mubina, waambie waja wangu waseme maneno mazuri. Wana shitani, maana shitani huchochea ugomvi baina yao, hakika shitani ni adui ali dhahiri kwa mwanadamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema neno zuri ni sadaka. Na katika maadili hayo ni mtu kuya heshimu ya wengine na kuto ya ingilia yasimhusu. Katika jambo hili anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, wala usiyafuate usiwe na ujuzi nayo, hakika masikio na macho na moyo hivi vyote vitasailiwa. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema katika uzuri wa Uislamu, wa mtu ni yeye kuyaacha yasimhusu. Na hii ni mwisho wa hotuba yetu ya kwanza. Ninaposema kauli yangu hii, na ninamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu msamaha kwa ajili yangu na kwa ajili yenu. Ndugu zangu wa Uislamu, katika hotuba yetu ya pili tunazungumza juu ya muhimu wa maadili katika jamii. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu. Ninashuhudia ya kwamba kuna Mungu mwingine yoyote anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu asina mshirika wake. Na ninashuhudia ya kwamba bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mjana mjumbe wake. Ndugu zangu wa Islamu, hakika miongoni mwa nguzo muhimu za maadili makuu yanayochangia kuendeleza jamii yoyote ni kuwa na haya. Na hii ni tabia ya Kiislamu yenye baadhi ya juu na kumzuia mwenye nayo kufanya anayoweza kulaumiwa kwayo na kumbelekea kujiepusha na kila lisilopendeza. Na humkinga na sifa ya kupuuzia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alibainisha kwamba haya ni katika tabia zilizoletwa na vitabu vyake Mwenyezi Mungu mtukufu vilivyotangulia, ambapo anasema mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, hakika mngoni mwa walioyadiriki watu kutoka katika utumi wa mwanzo ni kama ukishindwa kuwa na haya, basi fanya utakavyo. Na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alipopitia kwa moja wa ansari masahaba wa Madina, huku sahabu huyu alikuwa ndugu kuhusu haya, mtume sallallahu alayhi wasallam amesema muache, kwani haya hutokana na imani. Na kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu alisema mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, muumini haya Mwenyezi Mungu mtukufu wa kweli wa kumuonea haya. Na miongoni mwa nguzo muhimu za maadili ambazo zina mchango mkubwa katika kustawisha jamii na kuistaarabisha ni kuwa ni sifa nzuri kama vile nzuri wa tabia, kuwafanya watu mambo mazuri na kujilinda na macho na kulinda ulimi wako kwa lugha unayoitumia na makosa pia tukanayo na maneno machafu. Na sifa nzuri kwa mtu humfanya awe na muonekano mzuri wa nje na wa ndani, kwani yeye humchunga Mola wake kwa siri na kwa dhahiri. Haonekani mwema mbele ya watu tu, kisha anapokuwa peke yake
kukiuka na kuyafanya yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu mtukufu. Ama kupambana na sifa njema kwa watu huwa kwa kuwasaidia wao na kuyapupia masilahi yao. Na kwamba mtu awapendelee wengine kila anachopendelea kwa nafsi yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwenzake. Asimzulumu mduguye na asimsaliti, na atakayemtatulia tatizo lolote ndugu yake, basi Mwenyezi Mungu mtukufu humtatulia yeye tatizo lake. Na mwenye kumondolea uzito Muislamu, basi Mwenyezi Mungu mtukufu atamondoshea na yeye mazito ya siku ya Kiyama. Na atakayemsitiri Muislamu, Mwenyezi Mungu mtukufu atamsitiri yeye siku ya Kiyama. Na anasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, watu wapendwao sana na Mwenyezi Mungu mtukufu ni wale wenye kuwanufaisha wenzao. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umepitisha mjumuiko wa adabu zenye hadhi ya juu, ambazo kama umma wote utashikamana nazo, basi utafikia kiwango cha juu cha ustawi, maendeleo na usarabu. Na huu ndiye mfumo wa Mwenyezi Mungu mtukufu usiobadilika wala kubadilishwa. Uzuri ulioje kwetu sisi kama tutazichukua adabu hizi na kuzitekeleza ipasavyo kumwenendo baina yetu, tukajiandaa katika dunia na akhera yetu. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba utuoneshe yanayotufuata katika dunia na akhera yetu, na utuwafikishe na yale yanayozifaa nchi zetu, na uilinde nchi yetu, wananchi wake na jeshi lake, na ulinzi na la usalama. Na dua letu la mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.